lako e Bwana uishie milele na kutawala katika bingu lako takatifu. Tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu kwa sababu uko hai. Wewe ni Baba utendaye miujiza na unayejiinua na kutipa utukufu kwa sababu umetosha, na hakuna kama wewe nakutapatikana mwingine Mungu wetu na Baba wetu. Falme utendaye mambo makubwa, ujiinuae, ufanyaye mambo ambayo mwanadamu hawezi akaifanya. Mfalme wa rehema, kati nilipokuwa nacho ulibaki kuwa Mungu. Kati sikuwa kitu nikilala nje, ulikuwa kuwa Mungu. Kati nilipokula chakula na ugali na chumvi, bado ulibaki kuwa Mungu. Na wakati nilikuwa katika mateso na katika dhiki na katika kosa direction, bado ulibaki kuwa Mungu. Hata leo bado ninakutangaza, bado wewe umebaki kuwa Mungu. Jehova, ninakuomba uinuliwe generation to generation ya maisha yetu kwa sababu uko hai. Yote naposikiza neno hili Bwana, wewe uliyeishi na kutawala, wacha iwe mfaa juu yake na usao wa tumbo lake na maisha yake iwe maiti katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, karibu utupe ufahamu wa neno na utusaidie na ufahamu wa kiungu, kwa sababu umejaa rehema na rehema kwa uwepo wako mwingi, kwa neema yako mwingi katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Simba wa Yuda, sababu umetosha. Kwa jina Yesu aliyetenda ndiye mwokozi, tuomba na kuamini. Kitabu ambacho ni cha Isaia 41 verse number 17. Isaia 41 verse number 17. Wakati mingi na kuambiaga jisomee Bible, wacha kusomea Bible. Jumaa nikasema make sure umebai Bible ili uwe unasoma wewe mwenyewe pasta anapo soma. Kitabu cha Isaia 41 verse number 17. Maskini wanahitaji, maskini na wahitaji wanatafuta maji lakini hawapati. Ndimi zao zimekauka kwa kiu. Lakini mimi Bwana nitawajibu. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Maandiko inasema masikini na wahitaji wanahitaji maji, lakini ndimi zao zimekauka kwa sababu hawapati maji, ijapokuwa wanatafuta yale maji, lakini ndimi zao zimekauka. Lakini Mungu aliye hai, Bwana anayetawala, Bwana aonaye sirini, anasema vizuri, sitawawacha. Kitu ya kwanza, hawa ni watu wanaohitaji maji. Point number two, hawa ni watu walie na kiu. Ni kama kusema watu walie na njaa. Kama kusema mtu ambapo akona njaa na akona kiu, anahitaji chakula. Maandiko inasema vizuri, Bwana Yesu hatamuacha. Kuna mtu ambao hakona kiu ya neno la Mungu. Kuna mtu ambao hakona kiu ya kujua sauti ya Mungu inanenaga aje. Kuna mtu akona kiu ya kutaka kujua atapataje ufahamu wa Biblia. Kuna mtu akona kiu ya kuweza kuimbisha nyimbo. Kuna mtu akona kiu ya kutaka kutumia kile kipawa kiko ndani yake. Kuna mtu akona kiu ya kuweza kujiuliza yeye ataishi na namna gani. Uko na kiu ya neno la Mungu. Uko na kiu ya wahubiri wa kweli. Uko na kiu ya kutafuta madhabahu iliye na chemichemi ya maji ya uzima, iliye na chemichemi ya barabara ya uzima wa milele. Maandiko inasema vizuri kwamba Bwana anatafuta, Bwana hatawacha watu kama hao ambao wako na kiu. Na watu lazima waone kwamba hiyo kiu wako naye, wameomba mpaka Bwana ameona hiyo kiu, ili aweze kuwa connect na mahali ile kiu itaweza kuisha. Hii kiu si kiu ya maji, hii kiu si kiu ya jaa, si kiu ya chai, si kiu ya ile ya chai ama soda ama juice, but hii ni kiu ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Hii ni kiu ya sauti ya Mungu. Hii ni kiu ya kile kitu kinakusubua, kwamba uko na madhabahu inakulalisha chini. Umezaliwa katika generation
Pauli ya madhabahu. Hii ni kiu ya madhabahu hii iko ndani yako. Hii ni kiu ya generation. Hii ni kiu inaya kusubua. Hii ni kiu ya kifungo. Hoja kifungo kinakutesa mpaka ndimi zako zinakauka. Ni vile umewaza. Ni vile umesumbuka mpaka unakuwa wewe mwenyewe mwili yako unasikia kama haina damu. Sababu ya kile kiu umepata. Hasa ndio maana mtumishi wa Mungu Isaia akasema tumejaribu, nimejaribu kutembea nikaona watu wanasunguka sababu wako na kiu, hawapati maji na wako na mahitaji. Hii mahitaji hiyo ni kusema sababu wako na mahitaji, ile kiu imewashika sana, ile kiu imewabeba akili, ile kiu imewashika akili na imewabeba maili zao, ndio maana wanasumbuka. Heri watu wale watakubali kwenda katika magoti ili waambie Bwana awaoneshe barabara ya ukweli, awapende election ya barabara ya ukweli, hii Bwana naye akuje awaondolee kiu. Nimekuambia kiu ya rana, kiu ya kifuko. Kuna mtu ako na kiu ya magonjwa. Huwa amekaa tu yeye ni magonjwa. Labda ni ya kansa, labda ni sukari, labda ni pressure, labda ni mwili sukari ya blood pressure ama kilole ya tumbo hizo asasi. Lakini sasa Mungu anasema kwamba hizo vitu hizo sima kwamba Mungu atawaacha. Na yule mtu huyu mtu ndio Mungu asimwache. Charity apige mao, apige magoti na aombe. Hakuna kitu, hakuna kifunguo ambao waweza kuweza kufungua. Ukaweza kuomba ukafungua, ukapata ukapata direction ya ufalme wa mbinguni kama kuomba, kama kupiga magoti, kama kupiga magoti, kama kupiga magoti. Kuna njia tatu za maombi. Kuna njia kupiga magoti, kuna njia kuinua mikono, kuna njia kula chini kifudifudi. Hizo ndizo barabara zile. Mapo nasikia maandiko yanasema kwamba kusujudu. Unajua kuna Mkristo hajai sujudu kwa Mungu. Kuna Mkristo hajai piga magoti mbele za Mungu. Kuna Mkristo yeye anaobaga tu yeye piga magoti. Kuna Mkristo ambao yeye akiomba, yeye anaobaga tu maombi ile ambapo hata ni kama unajua kuna maombi ile unaomba, unasikia uko down. Unaomba ukiwa mwisho. Unaomba ukiwa umesikia nahitaji. Unajua kuna Mkristo ambapo hawezi mimina roho yake kwa Mungu mpaka ukaona machozi. Kuna watu machozi yao iko bali. Iko bali kuliko ya paka. Unajua paka aliagi. Kuna watu machozi yao iko bali. Wewe uweze ukaomba tukaona machozi yako. Wewe uweze ukaomba ukamina moyo wako kwa Mungu, ukalilia Bwana. Sababu wewe unakuwa dictator. Yaani mtu ni dictator paka dictator kwa Mungu. Mtu ni dictator ni mwanaume sababu ni dictator kwake paka ni dictator kwa Mungu. Mtu ni dictator bibi kwa Mungu, bibi yake, bwana yake na kwa watoto wake paka dictator kwa Mungu. Aweze kaomba paka machozi katifika, hawezi. Yeye ameshinda Bwana, ameshinda familia yao. Unaona kuna mtu ameshinda familia yao. Wacha yeye. Huyu mtu ameshinda familia yao, ameshinda bwana yake, ameshinda watoto wake, bado amekuja kuwa dictator kwa Kristo. Na yule anatuumbua kama kanisa, huyu mtu hata roho yake iwe na mahitaji kiasi gani, hawezi akamimina roho yake, hawezi akaomba Bwana, hawezi akanyenyekea kwa Mungu. Yaani yeye atakera kwa Mungu, yeye ni boss, yeye atataka Mungu amtambue kama dictator. Sasa unakuta huyu mtu akiambia kwamba tie ni mhitaji, yeye hataana hiyo mhitaji, hataki kuhitaji, sababu huyu mtu ni dictator. That's what dictator. Unakuwa dictator. Mtu ako na principle. Hizo principle zake. Mpaka hata kwa Mungu, kwa Holy Spirit kujikana yeye ni so and so. Na kwa Holy Spirit hakuna Mr. na Mrs. na Madam. Sasa nataka kikia tu mahali ajulikane Madam ameikia, Mr. ameikia. Hizo ndizo zile vitu zimeharibu. Wacha usome Bible mahali ukute kama Petro ama alito Mr. Hakuitwa Mr. Wangalia mtu kama Difora. Halito tu jina Difora. Hakuitwa Madam Difora. Wangalia mtu kama Esther. Hakuitwa Madam Esther. Halito Esther. Paipo ikutabu wangile yo ujiga wako wa udikteta ama yo maneno yako we unataka yo watitujue. Yo hakuna piguli, hakuna vitu kama hizo. Biguni tukiigia, tutaitwa wana wa ufalme wa biguni. Wana wa ufalme wafuni, watoto. Mtu anapoenda nyumbani, mtu anaenda nyumbani kwa wazazi wake, wazazi wanasemaga, wazazi mzee anakuambia na hawa watoto wote ni wangu. Hapo sasa hiyo kuna lawyer, kuna jaji, kuna daktari anasema na hizi ni sia nasi ya kwa. Hawa ni watoto wangu. Asiye kusema tu ni Mr. Daktari, Mr. Sidi lawyer,
Jimmy, anasema watoto wangu period. Sasa hiyo anasema watoto wake hata wengine wametoka America. Lakini wewe unataka kanisani uwe mpaka hospitali utamtawala. Na hiyo umesta wako, na hiyo masomo yako, hiyo ujuaji wako, hiyo kiburi yako, hiyo ujaja wako, hasa generation kidogo. Baba ni asante kwa neno lako, kwa kubali na kwa ibariki kwa sababu uko hai. Utakaposikia neno hili kapata faida juu yake na uzao wa tumbo lake. Sifa zikurudie na utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu aliye tena aliyemkosta Omar kwa mimi. Nimeendelea kusema walide na hapo ndio asante.